Mimi kwanza amenistajabisha kwa sababu kikao tulichofanya cha mkutano mkuu kilikuwa hapa Dar es Salaam. Wajumbe wote wa kamati tendaji walikuwa hapa Dar es Salaam na wajumbe wa baraza kuu. Kwa hiyo baada ya mkutano ule kuharibika, walipaswa kama wanakaa kikao wangekaa hapa hapa ambapo wajumbe wote wapo. Mkutano umemalizika Jumapili, wamekuja Jumapili hii ndio wamefanya kikao Zanzibar. Na wajumbe wengi wa bara hasa katika baraza kuu hawakuweza kwenda. Mama Magdalena Sakaya ndio naibu katibu mkuu, ndio senior katika manaibu katibu wakuu wawili. Yeye ndio msaidizi mkuu wa katibu mkuu. Hakushirikishwa kabisa katika kuandaa vikao hivyo. Kwa hiyo ni vikao vya kupanga, ni vikao vya kimafia, vya kuweza kufanya maamuzi walioyafanya. Na sisi ambao leo tutuhumu hatuna taarifa ya tuhuma. Tunasikia tu kwenye vyombo vya habari. Tuhuma zenyewe hatuzijui na maamuzi ambao waliofikia hatuyajui, wala hatukupewa nafasi ya kuweza kujitetea kwa sababu kikao chenyewe kilikuwa ni kikao cha kimafia. Kwa hiyo mimi tayari nimeshaandika barua. Nimeandika barua kwa msajili kwamba nilijiuzulu. Kweli niliandika barua ya kujiuzulu. Lakini baada ya ushauri wa wanachama na viongozi kuninasihi kwamba nirudi katika uongozi wa chama, niliandika barua ya kutengua. Na niliandika barua hiyo tarehe 8 mwezi wa 6. Katibu mkuu akanijibu tarehe 9 mwezi wa 6 kwamba usianze kazi kama ulivyopanga tarehe 10 kwa sababu natafuta ushauri wa kisheria. Lakini mpaka hivi leo tunavyozungumza sijapata barua ya katibu mkuu kunieleza ushauri wa kisheria aliyoupata. Badala yake pameitwa mkutano mkuu. Barua yangu ya kujiuzulu inasemekana ilisomwa. Wajumbe wakasema aje mwenyekiti kuthibitisha kama hii ni barua yake. Na sisi tuna maswali ya kumhoji. Hizo sababu alizoziandika aweze kuzifafanua. Mtatiro alikuwa mwenyekiti akakataa. Wajumbe wakaniita. Mimi nikaenda nimekaribishwa, vijana wa Blue Guard wamenikaribisha, wameniingiza katika ukumbi wa mkutano. Nakuta kuna malumbano, kiti kinakataa maoni ya wajumbe, nipate fursa ya kueleza sababu za kujiuzulu. Wakairisha mkutano, waliporudi wakasema tutapiga kura. Watu wamepinga kwamba hamna kura kupigwa mpaka tupate maelezo. Mara wametoa matokeo ya kura kwamba wamesema 14 wamepinga mwenyekiti asijiuzulu, 476 wamekubali mwenyekiti ajiuzulu. Kura za kupanga. Mimi nimekuwa mwenyekiti kwa muda mrefu, hamna hata mkutano mmoja ulioendeshwa kibabe bila kufuata taratibu kama mkutano uliofanyika Jumapili iliyopita. Kwa hiyo mkutano ulivurugika kwa sababu haukuendeshwa vizuri. Palikuwa na ajenda ya kupanga, wajumbe hawakusikilizwa. Sasa wameenda kikao wamefanyia Zanzibar. Wajumbe wengi kutoka bara hawakuweza kufika huko. Na maamuzi haya huwa yanahitajika 2/3 ya wajumbe kutoka bara wapige kura na 2/3 ya wajumbe kutoka Zanzibar wapige kura kufikia maamuzi. Kwa taarifa nilizonazo utaratibu huo haukufuatwa. Kwa hiyo sitambui kabisa maamuzi yaliyotoka Zanzibar ambayo bado sijapata taarifa rasmi. Mimi najitambua hivi sasa ni mwenyekiti halali wa chama cha CUF na hivi sasa taanza kufanya shughuli zangu, na subiri tu kauli ya msajili wa vyama vya siasa kwa sababu nimempelekea barua rasmi kumueleza mchakato wote namna mambo yalivyokwenda. Sasa pengine nini ambacho sasa unawaambia wafuasi wa KNP wa Tanzania, kwa sababu wengi ambao wanajua kwamba chama kimegawanyika, unaambia nini? Kwanza, jambo la kwanza, wafuasi wetu wanachama wa CUF wawe na subira na waendelee kuwa wanachama, waendelee kuingiza wanachama. Hapana kushusha bendera, hapana kuvunja vijiwe vya CUF. Sisi tumo ndani ya CUF na tutaendelea kuwa ndani ya CUF. Tunadai haki sawa kwa wananchi wote. Lakini hili limetufedhehesha. Sisi kama chama ambacho kinadai kujenga demokrasia ya kweli, ni lazima ndani ya chama tuoneshe tuna demokrasia ya kweli. Mambo ya kufukuzana wanachama ni mambo ya vyama vya kidikteta, vya kiimla, sio vyama vya kidemokrasia. Kupanga mikutano ya kimafia bila kumshirikisha naibu katibu mkuu wa chama, kufanya ubaguzi kati ya wajumbe wa Tanzania bara na wajumbe wa Zanzibar, hii inakidhoofisha chama. Sisi lazima tuongeze nguvu kuweza kujenga umoja wa kweli ndani ya chama, umoja wa kweli wa Wazanzibari na wa Tanzania bara. Kwa hiyo
na waomba wanachama wasikatishwe tamaa, na haya ni yametokea. Ni bahati mbaya katibu mkuu hakutumia busara, sijui sababu ya utu uzima ama mambo ya kisiasa ambayo yamemkuta huko Zanzibar, lakini hakutumia busara kabisa katika swala hili. Ni jambo ambalo tungeweza kulimaliza ndani ya chama, lakini hii tuichukue kama ni changamoto, na tukipita katika changamoto hii tutakuwa chama kikubwa zaidi, chama chenye nguvu zaidi.